ukiacha kwa birthday boy mimi mwenyewe mnyamwezi babu. Mimi tofauti na kina IT sio nini kutongoza chama mimi sio hivyo. Mimi najiweza bro. Za kweli mzee. Oya mimi mnyamwezi kweli babu. Na watu wanasimamia show hizo. Hamna anosimamia show mimi mwenyewe sinajua kujituma tauni. Tauni mimi najua kujituma eti. Yeah. Gera sana bwana kwa kushine lakini hongera pia kwa announcement. Tumeona mtandaoni story kubwa sasa hivi ni EP yako. Yeah kweli. Fanya nini mzee? Matunguli hayo. Hamna matunguli. Mtu na watu. Mtu na watu. Mimi ni mtu wa watu kwa hiyo watalist nzima ile mzee. Eh hey, watu wanataka waone hicho kitu. Kwa hiyo mimi nimejitoa kwa ajili ya kuwafanyia watu na watu wamesupport. Wamesema okay Chabi tupo tayari. Ndio maana unaona hizo harakati na watu nyomi hivyo. Na uweze amini. Ngoje basi. Uweze amini mimi ndio nenda kufanya EP ya mwanzo ambayo ina watu wengi sana. Afu ngoma ambazo zitaenda. Sio ile EP unafanya EP hapo hamna hata ngoma moja ino hit. Umekuwa inspired. Sasa hivi tuliambiwa announcement ilitoka 2022 kama sikosei na Brain kutoka Stone Town Record ambapo kuna mashmale pale akasema watu wote ambao wanafanya EP wamekuwa inspired. EP ilikuwa sio ndogo ile au? Sijabahatika kuiona. Umesikia? Ngoma za Brain nazijua sababu Mission Town nipo. Baada ku store yani ukiachana mtaani. Mimi kusikiza radio sio sana, mimi kusikiza. Unajua kama ngoma zilienda, EP ilienda. Bro, unajua maana hit song? EP ilienda ikwenda. Unajua maana hit song? Hit song unajua maana yake? Chidi Benz mule nilisikia utakiwa ukae wewe lakini ukaminywa. Kuwa na vigezo mzee sijui. Tumekosana kwenye hela tu, walitaka kunipa hela ndogo. Mimi nikamwambia issue. Utakunambia chidi ndo kapoa nafasi yako. Chidi sasa chidi si unamwimbisha tu kwa shilingi 5000. Mashmalo kufanya hivyo kweli? Ana hela sasa hivi. Ana hela kunilipa. Hela nayo nkuma. Record label. Hela nayo. Lakini hakuwa na hela kunilipa mimi. Management yangu ikasema kwa hela hii hatuwezi kufanya kazi. Twende hapo kwenye EP umeniambia kama EP ambayo itakuja kufanyika ndio EP ambayo itavunja record kwa watu. Yeah, kabisa. Unamwambia nini Alfa? Sababu Alfa ndo anashika hiyo. Umesema ndo alojaza watu, kuona watu wamepata wamempa support kubwa kama unakumbuka Alfa chile ngoma yake na De La Vida. Alfa alijaza watu kweli. Alijaza watu kweli. Nyama utaweza kujazia zaidi yake? Mimi nenda mzafuni moja kwa moja. Sio kijuzuni bro. Hii kijuzuni bro. Mimi nenda mzafuni moja kwa moja. Mimi nenda kuishona ile kiasi ambacho itafikia hatua wengine watasema haisha kwa karaha bwana mimi ndaza nkulala. Bwana. Amini hicho. Labda mimi ni so sabri mshimbali. Hongera sana bwana. Lakini nataka nisikie kuhusiana na EP kwa sababu tumebakisha siku mbili tatu hapa kuelekea katika usiku ambao umesema kama hivyo to happen kinoma noma watu wingi. Tumeona kama posters za ma celebrity wingi sio hapa Zanzibar wengine mpaka nje watu wa mipira. Hongera kwa hilo. Tuongelee hii EP. Ukamilishaji wake ushakuwa 100% ngapi? Au ukamilishaji wake ushakuwa 99%. Nahisi hapo kilichobakia ni kukamilisha uwepo wangu tu kuwepo pale pamoja na watu basi. Lakini kila kitu sasa hivi kinaenda poa. Yeah. Kuna ngoma ngapi zitakuwa mondani? Ngoma saba mzee, EP album. Ngoma saba. Sababu zinanikera huko nje. Hapa unaweza kusikia hata mwezi ujao pia ngafanya EP yangu nyingine. Sababu nina mangoma mengi sana alafu kiwatoa moja moja tu hivi kutoa single nishachoka. Sasa unaweza hata kusikia mwezi ujao ngafanya uzinduzi wa album yangu. Inawezekana pia. Tegemea featuring ndani yake? Hamna. Una nini mzee kutoka kwa feature? Sababu hazinitoshi, afu wale ambao nawahitaji bado sijapata timing ya kukutana nao. Au ambao nahitaji wapo kwenye EP yangu, kwenye ngoma zangu, kuwashirikisha. Bado sijapata fursa ya kukutana nao. Okay. Mimi nataka nifanye EP yangu na kujisikiza EP afu mna collaboration mna kina Bana Boy. Look at it. If you lose God, they go bounce with your book. I come back from my group. I'm telling you, that's what they do. Lifestyles of the group make you dance with the look. They go, they look. I say, if it's not enough, if I do 99, could it go? Don't know how to show you my love without fucking now. But I can buy you a new baby. Straight from eight, you last. God, so we'll be right back.
mna kina Bana Boys, tui mna kina kina Alpha, Ivani, Smile the Genius. Yeah, yani hujawaona mzee tuseme hujawaona. Na siku zote tukiendelea kufanya kazi wenyewe kwenyewe itakuwa ndio ushikaji wetu tu wenyewe kwenyewe. Unajua? Tunataka kufanya kazi mbali ili mradi muziki wetu usogee mbali. Wapo pia. Tuone kama unaenda kuivunja nguvu hii comeback ya Sulu. Chia ngoma hapa mzee. Mimi kwa sitizami mtu usoni. Mimi ningeenda kufanya langu sitizami. Kwa hiyo mimi nisitoe IP yangu sifanye kazi zangu sababu mtu fulani anafanya. Ah, mesipo hivyo bro. Mesipo hivyo. Mimi nishafanya uzinduzi miaka nakumbuka miaka 7 ya Chabi 6 kipindi kile. Nakumbuka. Nikafanya pale. Alafu hapo nikaletewa sijui gigimani, nikaletewa na msanii gani, alafu na wao wakawa wana show hapa mjini. Huko hapo kuna gigimani, huko kwa Chabi 6. Huko kuingilia 5000, huko kuingilia 5000. Ngaleteo watu wakajua labda Chabi atabuma. Nikasema wa mimi ndo Karume. Siwezi kubuma kwa jiji langu. Hapa hata mlete 50 cent mzee sikutoa. Alafu mcha siku huku ikawa nyomi kwa wakapata report ya yule mchawi anaendekeza imani za kishirikina. So uchawi mapenzi tu mwezi. Hot power. Hot power. Kiingilio kitakuwa free lakini meza maalum itakuwa 50,000 na VIP itakuwa laki. Yeah. Tukapiga sold out huko. Mzee baba. Kuhusu pale, unapaswa uondoe shaka. Sababu, cha kwanza, hata matayarisho yako poa sana. La pili, tumeliandaa kwa moyo. La tatu, hamna atakayekereka. Sasa, wewe unapojisikia Mnyamwezi, unapaswa ujiache. Alafu upaswa kuwa na mashaka na maswali yote katika kifua chako. Yeah. Hot power. Hot power. Mzigo utakuwa una promotion ya kutosha na naamini EP yangu itafika pale ninapotaka mimi. Umeona? Ninapotaka mimi. Sababu lengo sio kutoa EP. Lengo ni kutoa EP yenye mafanikio. Umeelewa? Kwa hiyo amini kila kitu kitakuwa sawa. Hot power. Hot power. Last time kwa tunamuona poser director. Tumeona kwa bahati mbaya sio atuone hizo. Ah, sasa hivi nipo mwenyewe one man. Sasa yuko wapi? Poza yupo lakini poza ana mission zake kwanza. Na sio kama ameondoka katika harakati zangu, hapana. Anafanya mission zake atakapotulia sababu poza ndo tunaishi hivyo. Bwana sasa hivi kidogo na mission zangu Chabi jisogeze. Nasogea mwenyewe akitulia akipata akipiga mshindo wa mwanangu njoka hapa atufanye kitu. Napata skendo kwa poza ni mzinguaji. Ah. Hivyo yani hiyo kawaida yake. Kila mmoja na anavomuhisi. Kwa mimi ambaye namjua, poza sio mzinguaji. Mzinguaji mara mwisho mlifanya project tukaona kuna YouTube pia pale. Ilikuwa project gani ile ngoma ilikuwa kubwa sana. Maradona. Basi. Maradona ilishitua ni ngoma kali. Umebadilisha hiyo superhero mbaya. Nazungumzia ku suppose. Ndio hicho nilichokuambia. Kwa nini ile YouTube haikuendelea? Kwa nini zile kazi ambazo mnazifanya hazikuendelea? Umepoteza password. Shindo kumchana poza, unamogopa poza? Nimemchana, nimwambia wewe vipi mshua? Sasa mwenyewe kichwa kikubwa kile na ana mambo mengi kwenye kile kichwa, kasahau nimwambie vipi? Nimesahau mwanangu. Sasa mimi niseme vipi? Kwa nini inaonekana kama unashindwa kuachana na poza na ni mzinguaji? Sasa naachana naye vipi poza? Sababu kama sasa hivi kwa za chini ambao nilizisikia sio mara moja kukufelisha. Na ni mtu ambaye anakuja alafu anajikataa. Mimi poza hanifelishi. Labda anajifelisha yeye. Saba mimi poza kanikuta na harakati zangu. Na poza kanikuta mimi nishakuwa Chabi 6. Kwa hiyo yeye kuja kuondoka mimi nimesimama pale pale. Mimi ni Chabi 6. Kwa hiyo mimi siwezi kufelishwa eti kisa unakuja unaondoka mimi ndo mipango yangu isende eti kisa superi aliniahidi hivi hajafanya. Asante ya shoti. Mimi sina hizo Mnyamwezi. Fasi tulipiga na story tulimpigia na akasema kama sababu ya kutoendelea na wewe ni kuwa una utoto mwingi. Hizo kumbe hivyo hata siku moja. Uzuri, subiri, uzuri. No, tulikuwa tuna record kwa sababu ukizungumza na mtu huo na ushahidi, si ndio?